Ni kweli kwamba kampeni za Raila mwaka 2022 zingeweza kuwa za kimkakati zaidi na kwamba hakupaswa kujidanganya kuwa Uhuru alikuwa upande wake. Anguko lake lilisababishwa na imani yake kwa mafisadi ambayo ilisababisha kuanguka kwake. Kabando wa Kabando aligundua kwa usahihi kwamba ilikuwa ni uzembe wa wale waliohusika na kukataa kukiri kwamba alikuwa amekadiria nia njema ya Uhuru ambayo ilisababisha kushindwa kwake. Iwapo Raila angeamini zaidi hekima ya wananchi na kuegemea kidogo yale aliyoambiwa na watu binafsi waliokuwa na misukumo ya kutia shaka, basi angeepuka kushindwa kumpata. Ni aibu sana kwamba Raila hangeweza kutumia fursa hii nzuri ya kuwa rais, kwani angeweza kuleta nchi pamoja. Nafasi hii iliyopotea kuongoza Kenya bila shaka italalamikiwa na wafuasi wake, hasa kwa vile utawala wa Uhuru ungeweza kufaidika na nishati chanya na mawazo mapya ambayo angeweza kutoa. Kwa mtazamo wa nyuma, wagombeaji urais wa siku zijazo wanafaa kukumbuka kuwa ingawa uwepo wa Uhuru unaweza kuonekana kuwa wa kufariji na kusaidia, wadanganyifu wanaoamini kamwe sio suluhisho bora, na ni muhimu kuwa na mkakati wa kampeni ulio wazi na dhabiti. Ingawa inasikitisha kwamba Raila hangeweza kuwa rais mwaka 2022, tujifunze kutokana na makosa yake na tuhakikishe yale yale hayatokei katika siku zijazo. Hii hapa ni akaunti ya Kabando wa Kabando mtandaoni akiweza kuchapisha hivi: I wish Raila had won the presidency 2022, but he lost largely because his campaigns were so chaotic and himself acted like he was already in state house. He deluded himself that Uhuru would help him and avoided anyone Uhuru didn't like. He was led to avoidable failure by crooks. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye screen yako ili upate kusubscribe. Shukran kwa kutizama.